jinsi ya kutoa kopi kwenye photocopy mashine Canon 2420. Kwanza hakikisha waya wako huu umeconnect kwenye cable moja kwa moja. Alafu baada ya hapo unakuja unawasha hiki kidude. Kisha kiwasha utaona mashine yako kwa huku inawaka. Hapa ni namna ya kutoa copy. Namna hii. Start to copy. Size ya karatasi ni 100. Alafu karatasi unayotumia ni A4. Density ni auto, image quality ni text na copy ratio ni size 100. Size ya paper ndio combination image ni iko off. Difference ya original iko off na finish group. Kwa ukisha washa mashine yako ya photocopy machine ya photocopy kama hii. Hii ni Canon 2420, huwa ina muonekano kama huo. Namna hii. Kwa hapa kwenye photocopy machine yako utaona kama imeandikwa copy. Hapo utakuta neno scan na hizi namba. Sisi tunataka tutoe copy. Jinsi ya kuweka karatasi, utafungua hii bodi ya juu namna hii. Alafu utaweka karatasi. A4 inakaa hapo. Inaanza hapa, inaishia hapo kwenye kona. Hiyo ni size ya A4 ya karatasi yako unataka kuitolea copy. Ukishaweka namna hiyo unafunika. Ukishafunika unataka utoe copy. Kama ni moja utaona imejiandika moja hapa. Kama unataka utoe copy mbili utabonyeza hapa mbili. Kama unataka utoe nyingi utakuwa unabonyeza hizi namba kulingana idadi ya karatasi unavyotaka wewe. Kama umekosea kuna sehemu ya kufuta ni hapa. Kwa unataka kutoa copy zako utabonyeza hii button. Hii button kubwa ndio inakuruhusu wewe karatasi zitoke kwa njia ya copy. Kwa mfano sisi tunatoa moja sasa. Ili natumia tunabonyeza hii button ya. Utakuwa inaanza kuandika scanning and printing namna hiyo done. Karatasi itakuwa imetokea kwa njia ya huku hivi. Karatasi ndio kama hii imetoka huku. Hapo umetoa copy yako. Hiyo ndio njia rahisi ya kutoa copy kwenye Canon 2420. Asanteni sana.